naitwa Mjema. Ni meneja wa mashindano mkoa wa Pwani. Kulingana na yale malengo tuliojiwekea kama chama cha mpira Korefa, tumegawanya mashindano katika kanda mbili. Kuna kanda ya kaskazini na kanda ya kusini. Leo ilikuwa ni uzinduzi wa Azam Federation Cup kwa kanda ya kaskazini. Tumejipanga, tumeona, wote mmeona jinsi mashindano yalivyoanza kwa bashasha na mafanikio makubwa. Leo kwenye kanda ya kaskazini tulikuwa kuna viwanja vitatu ambavyo vinachezwa mpira. Tuna kauli mbiu tunasema mpira sasa Pwani lazima uchezwe. Kwa namna yoyote mpira lazima uchezwe. Kuna mambo mengi yalikuwa hayaendi sawa sawa. Tunaamini kwa ushirikiano wa wadau wa mpira wa mkoa wa Pwani, mpira sasa unachezwa. Kwa majina naitwa Simon Francis Mberwa, mwenyekiti wa kamati ya mashindano kanda ya kaskazini. Tumeanza Azam Federation leo viwanja vitatu katika kanda yetu. Kwa maana Kibaha, mechi namba moja ni kati ya Kiduri, wamecheza na Bundikani na matokeo kama yalivyoonekana, Kiduri ameshinda goli mbili na Bundikani hawajapata kitu. Kwa majina naitwa Mohamed Ali Habibu, kocha mkuu wa Kiduri Football Club. Kwanza tunashukuru kama Kiduri kumaliza mechi salama. Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu, wapinzani wetu walikuwa wamejipanga. Na uzuri wake kwamba tulishawahi kucheza nao. Tulishawajua wana ubora gani, kwa hiyo katika uwanja wetu wa mazoezi tulijiandaa zaidi kwa kuwazuia kimbinu. Hatukutaka wachezaji wetu wacheze kwa mchezaji mmoja mmoja. Tulitaka wacheze kama timu, kwa sababu tulicheza na aina ya timu ambayo inapenda kuweka mpira chini na vijana wao wengi ni wepesi wa maamuzi na kukimbilia kwenye maeneo hatari. Kwa hiyo sisi tulitreni zaidi kwenye kuziba hizo mianya ili wasipate nafasi ya kuwa comfortable katika mchezo. Kwa hiyo mwisho wa siku nawashukuru vijana wangu, wamefanya vizuri. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata. Kwa majina naitwa Justin Steven Mwando, kitaaluma ni mwalimu wa sekondari lakini ndiye head coach wa Bundikani FC. Tathmini yangu kwa mchezo huu husika, labda niseme maandalizi yetu yalikuwa mazuri, ila tumekutana na mpinzani mgumu na tunasema tumeingia kwenye mfumo. Mwanzo tulianza kucheza mipira juu, tukaiga mchezo wake, lakini ilitushinda. Tukaja tukaongea hayo baada ya half time, tukaenda kurekebisha, tukasema tuweke mpira chini, tucheze mpira utembee chini, tukaweza. Na tumeona nafasi nyingi za magori ya wazi tumekosa, wao wametuadhibu, tumekubali matokeo. Yale ya marefali nayaacha, japo nimeona kuna baadhi ya mapungufu lakini nayaacha. Naitwa Ibrahim Tito Kidava, ni kapteni wa Kiduri Football Club. Siri ya ushindi katika mechi yetu ya leo ni kumsikiliza mwalimu wetu kwamba alitaka tucheze vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo sisi tulipoingia uwanjani ilikuwa kazi yetu kujituma na kufuata maelekezo yote aliyofuata mwalimu. Kwa hiyo mwisho wa siku tumetoka na ushindi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na tupende tu kuwakaribisha wapenzi na washabiki wa Kiduri Football Club kwa mechi yetu inayokuja, tutajiandaa vizuri ili tuweze kupata ushindi. Naitwa Omari, kapteni wa timu ya Bundikani. Hali ya mchezo ulikuwa ni mzuri, tumemaliza mechi salama. Mchezo una matokeo matatu: kushinda, kudraw na kufungwa. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, na naahidi mashabiki wangu kwenye ligi daraja la tatu tutafanya vizuri, tutajiandaa vizuri, na tunawaahidi tunaweza tukawa mabingwa wa mkoa.